Maji tume ya uhuru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC imewapiga breki wanasiasa waliokuwa na nia za kufanya ama kushiriki Harambee ili kupiga jeki azma yao kuingia uongozini katika chaguzi zijazo. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati aliambia kamati ya seneti kuhusu sheria na haki JLAC kwamba hakuna mwanasiasa atakayeruhusiwa kushiriki Harambee kuanzia Desemba 9 na atakayekaidi hilo basi atafungiwa kushiriki uchaguzi mkuu kwa mujibu wa sheria za uchaguzi na IEBC. Hata hivyo, wanasiasa wataruhusiwa kufanya Harambee zao wenyewe ili kupata michango ya kufanya kampeni, Chebukati akibaini kwamba marufuku hayo itasaidia kuzuia wanasiasa kutumia pesa na michango ili kuwashawishi wa Kenya kuwapigia kura.